tiketi hili ni la msingi kwa sababu tiketi ni mkataba kati ya abiria na mwenye gari. Unapokata tiketi lazima upewe receipt ya mondo inayolingana na malipo yako. Mondo tiketi. Na maana ya mkataba ni kwamba mnakubaliana kwamba nalipa kiasi cha fedha utanitoa sehemu hii utaweka mpaka sehemu fulani. Kwa lazima kufikisha pale. Lakini faida ya tiketi wakati mwingine ni ile ni pale unapokuwa umepata shida ndani ya gari. Labda gari imepata ajali, umeumia, umepoteza vitu vyako. Unapotaka kudai fidia kwenye kampuni ya bima. Kama una tiketi maana yake ile haki yako inaweza kupotea. Nice. Kwa hiyo tunalisimamia hilo na nitoe wito na kwa mzozo mkubwa kabisa ni kwamba mwenye basi au conductor anatakiwa atoe ticket. Na abiria nao wana ujasiri wa kudai tiketi zao. Lakini pia asipotoa tiketi atoe taarifa kwa mamlaka. Sisi tunaweza kumtafuta mwenye gari tena saa hiyo hiyo kwa maana simu zao tunazo. Lakini pia ni mkaidi tumfuata huko barabarani tutamkamata na kuchukua hatua. Kwa hiyo hapa niombe ushirikiano hasa kutoka kwa wananchi ambao ni abiria kuhakikisha kwamba ile haki yao ya msingi pa tiketi wanailinda. Lakini pale ambapo kwa imeingiliwa kwa makusudi na kwa nguvu basi waifahamishe mamlaka sisi tuingie kati. Na labda hapa sisi tunayo namba ya simu ambayo unaweza ukapiga ni bure muda wote ule na inapokuwa saa 24 ni 0811 00 19. Hiyo muda wote ukipiga itapokelewa na watoa malalamiko yako na sisi tutachukua hatua pale pale kumtafuta mwenye gari kwanza na tutapea maelekezo, ikishindikana basi tutaingia huko barabarani kuwatafuta au wahusika.